Luka 1:37. Hebu sikiza. Kwa shishugo inya. Na ni hakuwa wanage kigubuko. God can do anything. Nikiondoka gure gai alinawe. Dio ni kuja ni kuambia Mungu yuko pamoja na wewe. Na bado alinawe. Na kwa sababu hako na wewe. Hakuna jambo unahitaji katika maisha yako. Wapili ya doa ugeni ametarile inu wako. Ambalo hana nguvu ya kukutendea. Atendai na hinyo wakweka. Angalia kwa wako unanoa wewe ni kibarua tu. Ukona ukona wakuku na wewe wakifaru wa viyana. Unashindwa utatokezea wapi. Ukari wawe ukaimbele yako. Na badali duke mene. Usijivera. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.